Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Uwepo wa laiki hii ni dhirisho tosha kulikuwa na shughuli kabambe. Licha ya ndoto yao kuzimwa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2020. Ni punde tu baada ya Suleiman Hassan almaarufu Batmash kushinda katika uchaguzi wa vijana uliofanyika tarehe hiyo, na uchaguzi huo kufutiliwa mbali. Walikuwa na matumaini na ari kabisa. Kwa majina naitwa Suleiman Hassan. Mimi ni kiongozi wa vijana. Tulikuwa na election ya vijana ambayo ilifanyika tarehe 12 November 2020. Ile election ilifanyika, tukaenda tuka participate. After participation, winner akapatikana. Ile election ikakuwa cancelled na the relevant authorities ambaye ni DCC area na wenzake wa administration. Wale cancel, tukajaribu kuuliza ni kwa sababu gani ilikuwa cancel. Kisha kwamba ndoto yao itatimia tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2020. Ni punde tu baada ya DC kuhairisha shughuli hiyo licha ya kutotoa ilani ya mapema. Mimi naitwa Anab Kesana Godana. Asubuhi tumerauka kuanzia saa 12 tulishinda uwanja ya DC, na hakuna uchaguzi tumeona. Ya Jumanne kuwa siku ya ofisi. Ofisi zote ziliweza kufungwa na hamna yoyote aliyetaka kuzungumza nasi na kutueleza yaliyokuwa yakiendelea. Kwa majina mimi naitwa Ahmed Lago Bundit, former councillor wa Chawele. Kwa wakati huu naye nimechaguliwa mzee wa usalama katika Bura location. Nafikiri tarehe 12 tuliambiwa, tarehe 12 mwezi wa 11 tulikuwa na uchaguzi. DC area ambaye amesawishiwa na MP wetu wa Bura Ali Wario, kufikia ile tarehe ali cancel, akatupatia tarehe nyingine ambaye tarehe 8 mwezi wa 12 bana DC jana alituahidi, amesema uchaguzi itafanyika. Kijana nimekaa hapo kwa mkono. Vile mnaona. Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdul Aziz Al-Farah. Nimetoka Bangal. Na vile watu wanajua mahali tuko sahi ni Bura. Na kila mtu anaelewa ya kwamba distance ambayo between ya Bura na Bangal ni distance mingi sana. Tulitoka jana saa 10 usiku tulifika kupiga kura. Kura ya youth chairmanship. Na vile tunajua hii election imepostpondiwa. Na ile time ilipostpondiwa ilikuwa tarehe 12 last month. Sasa ni tarehe 8 December na watu walikuja kupiga kura. Na everybody anajua hii kitu ilikuwa ina kontroliwa kwa ofisi ya DCC na DSCC. Tulikuja tulipata ofisi zilifungwa. Kila mtu, kina mama, vijana walikuja kupiga kura, youth. Kitu ambayo watu walijiuliza kwamba kwa nini hii kura ilipostpondiwa. Mbona hii election haijapigwa? Na bila wasiwasi, kila mtu anajua kwamba imepostpondiwa for a reason. Na hiyo reason ilikuwa ni area MP ameingilia na alikuwa na siasa yake. Watu wanajua kwamba Tana River ilikaa amani. Mambo ya siasa wameingia, na hii chairman, mambo ya siasa na DC zinatokana wapi? Hiyo ndio nauliza. Tafadhali Ali Wario, naomba. Anataka kiti ya governor. Kama ni hivyo, kweli atapata kiti ya governor? Na ni yeye ndio anafanya hivyo, si mtu mwingine. Yeye ndio anatukataza mambo ya uchaguzi. Sisi tunataka uchaguzi. Hatutaki vita wala mambo mengine. Wakiongozwa na kiongozi wao Suleiman Hassan, na wazee pamoja na vijana walijitokeza kwa wingi. Ila walipofika eneo la kupigia kura, walikuta mambo yasiyokuwa ya kawaida. Walijikutani wao pekee walifika, na kwa umbali inaonekana kwamba ofisi zote zimefungwa. Daud Khalif nikiripotia Wavu TV inayopatikana YouTube.